Ni msitu yani unaenda kulima msitu. Ehe, unalima msitu, unalima shamba lako zuri hapo unapiga moto lile shamba. Kwa muda maalumu, unaanza mwezi wa tano, mpaka mwezi wa saba, unapiga moto lile shamba. Ina maana hapo umeandaa mapema shamba lako wewe, unangoja mvua tu, upande, basi. Yani pale ndio umeandaa mapema. Kwa hiyo huwa hamlimi, mnakishapiga shamba. Ah, ukishapiga kama unalima chenge, haulimi tena, likiungua vizuri tu. Labda liungua vibaya, ndio, unakusanya mabiwi, unapiga moto, unakusanya mabiwi, unapiga moto. Yani shamba lako lote ulie lima, liwe safi. Basi unasubiri mvua tu inyesha, unapanda mahindi. Mara zao la kwanza mahindi unapanda. Unapanda mahindi, unasubiri mazao mengine unaendelea kupanda. Unajua kwamba hapa za kupanda mazao gani? Na ili kuhakikisha mazao yanaendelea vizuri yanakuwa, wao mnatumia mbinu gani za? Yaani kishaota sasa au muogo kishaota kwa kisha unakuwa mpaka unatumia palizi kwa sababu pale majani yatakuwa yanakuja. Kama chenge mara nyingi unakuwa mafukutu tu. Unatoa mafukutu yale na majani moja moja tu unatoa ya. Shamba lako linakuwa linaenda vizuri na mazao yanakuja vizuri. Kama shamba lako tu umelima tu la umeanzia mwaka jana kulima mwaka jana, unasafisha ile eneo kama nilivyosema kuanzia mwezi wa saba wa mpaka wa tisa, na maana ukishapanda yanaoteka majani kama unavyoona. Ehe, hii sisi tunaita kitotola hii. Na sasa ina maana kitotola unapalilia wakati mahindi ushapanda. Unapalilia safi mahindi yako yanakuja vizuri kabisa. Ndivyo tunavyofanya. Na katika wakati wa kuvuna huwa mnavuna kwa kutumia mbinu gani? Kuvuna yale mazao? Yaani kwa mazao mahindi au mamalaka una mazao unapanda muogo unapanda